إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد وتكفوا غزيجا وكملوا وهجروني داهو تكفوا لجديا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كويس وتكفوا ريفون بابا Nausifuwa kheri insha Allah ta'ala Ijokarikiwa Owana watiti ya yalilie hanjenga jazimu insha Allah Rihulwana na watala Wahele laho Laho wama Na wajuhu Wabarehe Mzali wangu Wabarehe Mzali wangu Wabarehe Le laho laho wama na wajuhu Nane le laho, laho wana na wajuhu Wawara lele haji ya wana kuhu Mwasuhi, hawa na wana kukufu Lakisharia, lakinashiwawi Le laho, laho wana na wajuhu Wa shahidu ndi Muhammad Abu Haujibu fitra ya kheri ya hawana Hakaya wana wanuwa wane Emana laka wawumu Wabahanu wanala mshere wendele yao Yefamino mshi Hakaya wana wanuwa wane Nesesaya sauni hawa mjua mfumuni Raimi tzimu, raimi tzimu Ranzi, mzada wili Mzadi makiku Rara Muhammad Nasuri Ranzi Muhammad Nasuri Yamo Manu Muhammad Nasuri Lazuma Reho reho tati ya mana unu Riwa kongweze jema za hao Haupaya ramyo kaya Waya kawana zlo yuwani Wamba mansona ilaiki maalipan Fakaka unu Hamba ya pata zema na ni wazema Basi wafawa Mengoni wangu wapata zema Fundi na uwezi na Muhammad Nasuri Mengoni wangu wapata zema Mungu lalima Lelori zema Haizwa kwa Na hongi tukuku Ragisiwa Lireje ya hongi tukuku Haukayane meyunu Ya hongi wangu wakaya Kuni za mchuzi Kuni za mchuzi Bumba bumba kwezi Chuzi ni kuni za mchuzi katika uchuzi Haukaya Niluda hola kikurani Walejenja nana hola kikurani Yabo, hiyo Mengo ni meze nungo Zaka Hanzo kwezi Alhamdulillah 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 Haukaya Wahamwana naho wanuma La tete nalo wa baba Ndoko wa wabani Basi wa wahi Wanabiyo na mkusa ingogo Gari uruma o Sidaho Ha
Nabi Musa, Haji Musa, ils ont pris Musa Malamangaya, et on a mis du monde, encore un homme, mais on a mis du monde à sa chavati. L'aide du Nabi Musa, il y a Jukiwamu, Haji Hassan Hamadan Bakari, Haji Hassan Hamadan Bakari, Haji Hassan Hamadan Bakari, il y a Nama, Montanyamu, Hassan Yali Wahamadi, Hassan Yali Wahamadi, Kwawa Baba Wahidina, il y a Bakari Sule, Bakari Sule. Ah, il y a Souleymane, Abdou Bakari, Souleymane Ali. Mohammed Saïd. Abdurrahman Ali. Il y a Papa Mohammed
Papa Muhammad Wena. Papa Muhammad on Jimmy Wena first. Ija Iburajuma. Ija Mse. Mse Iburajuma first. Ija Yusuf Mahahed Hakim first. Ija Yusuf Mahahed first. Hakim. Ija Ismail. Ikao mzee wa watu wa mwinyi
On a regardé la casse avec des choses. Avant nous, on a pas de choses. On a pas de choses. Nana Musawari Yusuf Nana Voti Wamosu
Gaba Abdul Nuru,
Belarus. Gabo, Osmani Medadama. Gabo, Osmani Medadama. Gabo, Mabasis Abdullahi. Gabo, Shahi Abdullahi. What do you know? Gabo, Maya, Gabo. Ah,
Il y a un peu de temps.